Na ni kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza, na kama nilivyokuambia awali, nina wageni ndani ya studio ambao wanashabikia timu tofauti nchini Uingereza. Kwanza kabisa na mtu ambaye si mgeni, manake kwa siku ya tatu leo katika studio ni shabiki wa klabu ya Liverpool, bwana Vincent Mutuma. Karibu tena kwa studio. Nimeshukuru sana kwa mwaliko. Liverpool baada ya ushindi Sadio Mane dhidi ya Everton, tumeweza kurudi kwa ile form yetu. Sababu I think coach ameona kile ambacho tulikuwa tunakikosa. Tulikuwa game yetu ni ya counter ama ya haraka, game ya haraka. Na ukiweza kuona second half, hiyo game ya Everton, hiyo derby, second half tuliweza kurudi. First half haikuwa mzuri sana, lakini second half tuliweza kurudi. Na dakika ya mwisho pale tuka Mane akatuzawadia. Mane. Yeah. Kwa hivyo matumaini hapo. Yeah. Mane yako sawa. Na pia ninaye bwana Simon Mureithi ambaye ni shabiki wa Manchester United bila shaka, manake amevalia jezi ya Manchester United. Umekuwa shabiki wa Manu kwa muda gani hivi sasa? Miaka mingi sana. Hata miaka mitatu najua umekuwa ukiumia. Ni kweli, lakini nimeshabikia miaka mingi. Miaka mingi sana. Yeah. Tangu utotoni. Tangu utotoni. Mpaka sasa hivi mzee, naona. Tangu wakati wa Cantona. Eric Cantona. Yeah. Sasa na Manu unaona msimu huu mambo yameenda vipi? Msimu huu tunatarajia tu kufika jedwali ya namba 4. Alafu tuendelee kutoka hapo, lakini hatuwezi beba taji. Hamwezi. Umekubali? Umekubali. Ni shabiki wa kwanza wa Manu, namsikia akisema akikubali mkangae kuwa kwa sababu taji hawezi beba. Kwa sababu Mourinho pia naye alisema hanunui. Hanunui wachezaji. Nini? Winter transfer. Ananunua summer transfer. Anangoja msimu uishe. Na pia bwana William, umekataa kuvaa jezi ya timu yako. William, unashabikia timu ama ni pengine una timu kama tatu hivi unashabikia? Sasa umetoka nyumbani haujaamua leo ni Spurs, Everton. Mimi ni shabiki sugu wa Manchester United. Manchester United. Ewe. Lakini kwa leo najua jazi langu alijakuwa karibu na nimekuja lakini ukatafuta ambao karibu na rangi nyekundu. Unajua bula huwa ni vigumu sana, wewe ni kama mkulima ambao unapanda shamba ambalo kila ukiamuka uvuni. Yani tuseme kwa mfano wewe ni timu, una timu umecheza mechi tatu mfulizo, umeshinda back to back, alama tatu, ongeza tatu ni sita, ongeza tatu imefika tisa. Lakini uko pale usongi, hali ya ushuki upandi, yani uko tu pale pale. Kwa hivyo huwezi jivunia kuvaa hiyo jezi. Ni vigumu. Alafu ukiona kama mashabiki wa Manchester wengi, hata nguo zao wanajaribu kufuta majina ambayo kwa hapo wanajaribu kufuta futa. Kweli kwa ruzo kwa ruzo. Kwa hivyo sikubaliani na wewe. Sikubaliani na wewe. Umewagusa. Yeye hajafutwa, hajafutwa hii. Si imefutika juu nakumbuka wakati wa Ferguson. Unaelewa? Tunataka turudi hapa. Wakati wa Ferguson. Kwa hiyo turudi hapa. Mpaka fulana inajua masaibu ambayo kama Manchester hiyo. William, kitu gani kimesababisha msimu huu pengine Manchester United? Maana yake sawa, sasa hiyo ameshinda mechi tatu mfululizo. Zlatan ameonyesha kuwa amerudisha ile form aliyokuwa nayo miaka ya nyuma alipokuwa Paris Saint-Germain. Kitu gani ambacho kinakufanya uone pengine msimu huu mtafanya vizuri? Kwangu nitasema kwa kweli manager ni mgeni, players, wachezaji kama Ibrahimovic, Pogba, bado manager alikuwa anatafuta first timu yake. Na hii nimemfanya na yeye kwa ajui the first team, but for now he knows the first team ambayo ataweza. Na nasema mimi ndio wa kwanza nasema Manchester bado ingo. Hebu tumsikize Jurgen Klopp, manake amekataa. Namuona akitikisa kichwa anasema hapana. Nimekataa sababu ya kwanza ni kwamba Mourinho amekuwa kwa hii ligi. Hakuna kitu kipya juu. Sasa kuna venye utakuja hapo utuambia anataka kuzoana na ligi. Hiyo nimekataa. Mourinho amekuwa kwa ile ligi. Alikuwa Chelsea, si mbali. Amekuwa hapo tu anajua kinachoendelea. Naam. Sasa I think Mamani imekoko chini. Wanaweza relegatiwa, si ajabu. Mkangai hii mada, manake Manchester United bado katika nafasi ya sita, wameshinda mechi lakini bado wako pale pale. Hawabanduki. Arsenal wanapanda wakishuka tu katika nafasi yao ya nne. Tunaelekea msimu wa Krismasi, mechi kila siku. Sasa hii utarajie mabadiliko, lazima kutakuwa na mabadiliko makubwa sana Abuller. Ukiangalia ligi inavyosema, mimi nitasema kwamba ligi bado ina farasi wa ngapi? Wa tano. Ukiangalia Chelsea ni farasi. Na punda. Manchester United ni farasi. Arsenal ni farasi. Man City ni farasi. Na pia Liverpool ni farasi. Hizo timu tano nafasi yangaliwa. Manchester, ukiangalia tofauti yao na Arsenal, upo wakati walikuwa na alama 12 nyuma Arsenal. Sasa ni alama 4. Walikuwa alama 16 nyuma ya Man City. Sasa ni alama kama ngapi? Tuseme kama 7.
Kwa hivyo ni timu ambayo inakuja kwa kishindo. Tatizo alivyosema wewe kijana ni kwamba ukiangalia umezungumza kwamba Padu yamefutwa si wa kwanza. Ukiangalia hata yule Kuma ambaye ametoka Southampton na kwenda Everton. Yule kocha anapotoka timu moja kwenda nyingine England huwa afanye vizuri. Kwa hivyo hiyo sema Mourinho tunamjua. Yule Mourinho miaka 4 iliyopita si Mourinho wa sasa. Mourinho wa sasa ni yule kidomodomo na ngebe. Angalia kosa alichonacho. Angalia kikosi kwa mfano cha Arsenal, kikosi cha Liverpool, kikosi cha Chelsea ni vikosi vya siku za mbeleni. Lakini Mourinho ni kama watu wamekuja kustaff. Mtu kama Kukaz Latan, huyu ni kama freedom fighter. Huyu si mchezaji wa kesho. Angalia amepata first 11. You are building your team around Michael Carrick. Ni mzuri sana lakini ni kwamba ukiangalia miaka yake imemwacha. Kwa hivyo Mourinho ana kazi kubwa sana kutafuta wachezaji ambao wataweza kuingia na mfumo. Ni kocha mzuri. Msimu Mourinho namjuae atatafuta kumaliza miongoni mwa nne bora. Lakini msimu ujao na imani kwamba atafanya mambo makubwa na huenda akawania taji. Lakini kwa sasa ndio mimi ndasema kwamba bado kinyang'anyiro ni kushinda ligi. Wanafasi wanayo, uwezo wanao. Lakini lazima watafute vijana ambao ni wachanga bado. Lazima uwe na mfumo wa kumchezesha mtu kama Martial. Uanze kumtumia zaidi ya Zlatan Ingaz anakufungia magoli lakini unajua kwamba kesha hata kuepo kulingana na umri. Unajua? Kwa hivyo kikosi cha Mourinho, Mourinho lazima kwamba atulize. Mourinho anapigwa vita na wanahabari. Anapigwa vita na shirikisho la soka. Kwa hivyo kisaikolojia ni mtu ambaye ameelewa na ajielewi kinachokifanya. Kwa hivyo lazima atulie, anyenyekee ndio apate laini. Na Mukangai amekuja hapa leo kusafisha jina lake na amezungumzia kuhusiana na mechi tatu ambazo atakupatia. Hebu tuangalie mechi ambazo zitagaragazwa mechi 10 za ligi kuu nchini Uingereza katika siku tatu, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, na Mukangai utansaidia kupeana ubashiri wa hizi mechi. Hebu tuangalie mechi zitakazochezwa kuanzia siku ya Jumatatu, maana kutakuwa na mechi 8 siku ya Jumatatu kuanzia na mechi ya kwanza itakuwa ni Watford dhidi ya Crystal Palace. Wanasikiliza? Wanasikiliza. Watford wakiwa nyumbani. Watford wakiwa nyumbani ni mechi nilikwambia kwamba timu kile inapofuta coach huwa inakuja kwa mwamko mkubwa sana. Coach Watford amesema kwamba sasa itabidi abadilishe mfumo wake. Ni mechi ambayo watashinda labda goli moja kwa bila ama magoli mawili kwa moja. Palace bado hawajapata ile momentum. Kwa hivyo ni mechi ambayo Watford watapata ushindi. Naam. Naam. Tuende katika mechi ya Arsenal dhidi ya West Bromwich Albion. Mtuma Arsenal manake wamepoteza mechi mbili mfululizo baada ya kuwa na rekodi nzuri. Hivi sasa wako nyumbani. Je, wameshanua makali yao? Wakizubao watapigwa na West Brom. West Brom ni vijana wakali. Kwanza ukiangalia fomu ya Arsenal, Arsenal ni vijana wanapenda kuongea sana. Toko mtaani wanaongea sana. Lakini pale uwanjani sasa hivi fomu yao inashuka. Wanarudi namba 4. Lakini kumkumbusha labda kabla umuulize mwingine ni kwamba vijana wanaongea mtaani hawachezi. Kikosi kinachocheza kiko kule Uingereza, kiko London. Wanacheza ama wachezi. Kwa hivyo ukweli ni kwamba tuambizane ukweli kwa faida ya mwekezaji. Hii ni mechi ambayo kuonyesha liangaze. Mshindi amejulikana. Ashajulikana. Atabaki kuwa ni Arsenal. Maana bila shaka Arsenal hawezi kubali kupoteza. Na katika historia ya soka Wenger hajaipoteza mechi tatu mfululizo. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo kuonyesha liangaze. Ni Arsenal. Arsenal lazima amepata ya pili. Burnley dhidi ya Middlesbrough. Burnley watakuwa nyumbani. Simon, unaona ikienda upande gani? Hizi timu zote zimetoka kutoka huko chini, daraja ya chini, zimepanda juu. Naona draw. Unaona draw. Kwa kuwa wamezoeana. Walipatana kule chini. Draw. Mkangai unaonaje? Hii mechi ni ngumu. Lakini Burnley ukiangalia mechi kama tatu zilizopita ni timu ambayo umekuwa kisoso anafunga magoli mengi sana. Kila ambacho kitatokea Middlesbrough anafunga bao moja na izuie. Kwa hivyo ni wazuri sana kuweza ku defend. Kwa hivyo wana nafasi kubwa ya kushinda. Chelsea Williams dhidi ya FC Bournemouth, unaona kile pale gani? Chelsea kwa sasa iko form nzuri, lakini bado Bournemouth naona ikimzidi bwana Chelsea. Wanaweza sumbua? Watasumbua. Mechi 11 Conte ameshinda mfululizo. Hii itakuwa ni ya 12. Atashinda, atashinda kusema la ukweli. Bournemouth kupiga Chelsea ni sawa na kisa cha mende kuangusha kabati. Yaani haiwezekani. Hata kidogo. Kwa hivyo Chelsea watapata ushindi. Kwa haraka haraka Leicester watakuwa nyumbani King Power dhidi ya Everton. Everton msimu huu wameshinda mechi moja tu. Sijui walishinda timu gani. Lakini watapigwa na Leicester. Unajua walishinda timu gani? Wameshinda mechi moja tu. Sijui walipiga timu gani. Arsenal. Lakini ile imechoka. Kuongezea kama uliona game Everton na Liverpool. Everton wameanza kurudi. Wanaweza kushinda. Twende mbele tuangalie mechi nyingine. Mechi nyingine kwa haraka haraka, mwelekezi wangu Jacob ananiambia muda umetupa kisogo, lakini tuangalie kwa haraka haraka kwa faida ya mtazamaji kuangalia Manchester United kwa nyumbani Old Trafford dhidi ya Sunderland. Mkangai. Manchester tunashinda. Swansea West Ham. Swansea for me iko. Alafu West Ham wanapenda kushinda away. They don't win home. Hawajazoea uwanja wao. Hawajazoea hiyo. Al City, Manchester City, Al City kidogo wameanza kusuasua. Lakini wana strikers. Kule chini ndio shida yao. Man City baada ya kupata ushindi mwembamba dhidi ya Arsenal, wana momentum wanaweza kupiga Al City.
Liverpool atoka nyumbani mtuma hapo kuna Liverpool. Red card ya Stoke. So Liverpool inapigwa. Sikia shabiki wa Man U. Anaingililia, msijangilia Man U. Liverpool wanachapwa lakini Stoke inapata red card. Sawa, acha Stoke inapata red card. Lakini Liverpool lakini Abuller labda kwa haraka kwa faida mwekezaji. Stoke City walikuwa wanaongoza magoli mawili dhidi ya Leicester City. Walikuwa tu 11 dhidi ya 10 kutoka sare. Hapa Liverpool itawapiga si goli moja, magoli manne na zaidi. Ah, Liverpool na chapo. Southampton Spurs. Sare. Hiyo ni draw. Itakuwa draw. Sare. Hapo mmekubaliana. Yeah. Lakini yote. Mimi sijakubaliana. Hata mimi sijakubaliana. Na mwana mwana Southampton yakimshinda Tottenham. Unaangalia na Tottenham ikashinda. Unajua si ni wa Man United sasa. Ni jambo la mashabiki mtazamaji ambao nalipata kwenye Zilizala Viwanjani kila siku ya Ijumaa, manake muda umeyoma lakini bado mambo yanazidi kwa moto na Zilizala. Tuendelee na mjadala lakini kufikia hapo ni ratiba inasema kuwa kipindi kimetamatika. Hatuna budi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukrani sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine, wapiga picha, washuhulikia sauti, wote ambao wamesimama gangari kuhakikisha kuwa tunafanikisha makala ya Zilizala mwaka 2016. Asante sana. Tukutane tena wiki ijayo ama siku yote kwa namjadala kemolana haina uzima papa hapa na studio. Asante sana.